Kwale County, alafu ni muamshe kiongozi wa walio wachache kwenye Senate. Karibu. Asante sana Mheshimiwa Sifuna. Wana ODM hoye. Na waomba tafadhalini baba zangu na mama zangu na wanachama wenzangu. Niseme nisiseme? Baba, usubuhi mimi nimekuja nikakueleza maneno. Lakini leo mbele ya wanachama wenzangu, delegate wenzangu, na waomba msamaha jamani kwa makosa niliyofanya. Naomba msamaha. Wanachama wenzangu, naomba msamaha kwa moyo wangu moja. Nimewakosea najua, lakini hata kama nimewakosea mwana wenu, nimerudi nyumbani nasema poleni ndugu zangu. I love you all. I love you all. I love you all. I love ODM. Baba, nakuomba tena unisamehe mimi mwana wako. Kama nilivyosema usubuhi unisamehe. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni. Santa kwa kunisikiza na kwa kunisamehe mimi mwana wenu. Maana akikosea mara ya kwanza huwa ni kosa, mara ya pili huwa ni kusiri. Asanteni sana ndugu zangu ni wa Kwale. Asanteni sana. Mungu awabariki. Asanteni sana. Tutakuwa kipamoja, tutakuwa tutatembea pamoja, na kama mimi ninakosea pana pahali ninakosea, njoni mniambie ndugu zangu. Asante, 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 asante. Asante sana. Asante sana. Sasa mwisho nikimalizia, nawaahidi kwa sababu nilikuwa nimeongea na mwenyekiti, nitawaita hivi karibuni nyote delegates tukufanya mkutano niwapatie chai yenu. Asante, asanteni sana, asanteni sana. Baba, nimeshukuru sana kwa sababu siku ya leo wanachama wamenisamehe. Na mimi ni Mkwale, nitabakia ODM, nitakufa na ODM. Saa hii nataka kumkaribisha kiongozi wangu wa Senate Mheshimiwa Mazayo azungumze naye hapa. Karibu sana Mheshimiwa Mazayo. Asanteni sana wa delegates, asanteni. I love you. I love you Kwale. I love you ODM. I love you baba. Thank you, thank you, thank you. Sasa baba iwaje, baba atakakuja hapa, ngoja. Aya, Kwale oye! Kwale oye! ODM! Aya, tuketi, tuketi, tuketi. Naona mapenzi yamenoga kweli. Asante, tuketi tafadhali tumalize. Asante sana Mheshimiwa Isabue. Haya. Haya ndugu zangu, Kwale oye! Kwale oye!
Aya mlamuka teko. Lamuka. Habari za majumbani ko. Nafika una utu. Baba utaniruhusu niongee kinyumbani hapa. Ndugu zangu akpale, mimi ni la Chilifi Hosini wanamboze, Hosini wanamboze na Matesi. Hedu sevyo, hedu sevyo. Animame, animame. Elamuwa jere jere bayi alume huo. Fifi wamba chitu chumenga o akare aropo nebele za haki be goma kukala ndugu wachia ndugu vya terere